Hello, karibu kwenye kipindi cha psychology, na tutaendelea na concept ambayo tulianza kuidiscuss last time, concept ya personality development. Lakini leo tutaangalia personality theory katika perspective ya components, ambapo ilikuwa developed na Sigmund Freud. Kwa hiyo tutaangalia component za personality. Okay, welcome. Sigmund Freud alizaliwa mwaka 1856 na alifariki mwaka 1939. We say that he was the father of psychology and was a medical doctor and psychiatrist from Austria. He founded a school of psychology known as psychoanalysis. Manake Freud alikuwa anafanya study kwenye psychology na akaja na kitu kinachoitwa psychoanalysis. Na psychoanalytic theory yake ya Freud, we say that it proposed that the many deeply thoughts, emotions and thoughts are found in unconscious. Yani katika study zake alijaribu kuangalia hizi deep thoughts and emotions, na akasema kwamba zinapatikana katika unconscious. So we have to be aware of emotions. Tunapozungumzia emotions, tunakuwa tunazungumzia joy, tunakuwa tunazungumzia sadness, tunakuwa tunazungumzia anger or fear. Those are emotions. Na tunapokuwa tunazungumzia thoughts, thought we say that it simply mean is the act of thinking. Thought is the act of thinking. Na example of thought we say that it is an idea of how to solve a problem. Yani unapokuwa unapata idea fulani ya kutatua tatizo fulani, we simply mean that is thought. Freud akasema kwamba emotions pamoja na thought zinapatikana katika unconscious. Unconscious ni nini? When you talk about unconscious, we mean that it is the state whereby someone is unable or whereby a person is unable to respond to stimuli. Au manake tunasema kwamba ni pale ambapo unakuwa hauko aware na external environment. Hauko aware na external environment, or you are not aware with the things around you. Your state tunaita ni unconscious. Mifano michache ya unconscious. For instance, ukiwa umesikia kiu, mfano umesikia kiu, then ukaamua kwenda kunywa maji, manake hiyo kiu haujaamua wewe usikie, yani kiu imekuja. So that is a example of unconscious, yani manake imekuja unconscious, hujaamua wewe, yani is not conscious, ni unconscious. Example nyingine ya unconscious ni, for instance, maybe umejikuta umezungumza kitu fulani bila kufikiria, au umejikuta umefanya kitendo fulani bila kufikiria. Or simply you can say, for instance, when you make a gesture automatically without thinking about it, hiyo ni example ya unconscious. So according to Freud, akasema sasa kwamba the unconscious level contains desires, wishes, needs, impulse that we are not aware under normal circumstances, that we are not aware under normal circumstances. Hiyo ndo concept ndogo ambaye alikuwa anajaribu kuizungumzia Freud. Okay, let's proceed. Freud akajaribu kuelezea component tatu za personality. We say that Freud stated that personality is composed of three components or system. One is ED, second is ego, and the last one is the super ego. Tutaenda kupitia hizi component tatu kwa kifupi, then from there tutaishia hapo until next time. Okay, ED. We say that ED, the origin system of personality, is characteristic of child during first year of life and continue to be a part of personality for the rest of life. The primary objective of ED is pleasure and the avoidance of painful experience. It represents an unconscious aspect of the child. The ED draws no distinction between right and wrong, or between what is possible and what is not
Possible. Okay. The concept ya ED ni kwamba ni stage ya kwanza au ni component ya kwanza ambapo inaanza pale mtoto anapozaliwa. Mtoto anapozaliwa yeye anakuwa ana component ya personality ya ED peke yake. Ambapo ED tumesema kwamba enyewe primary objective zake ni kwa ajili ya pleasure and avoidance of painful experience. Concept hapa tunaizungumzia nini? Kwamba mtoto yeye akiwa mdogo, yeye anataka kufurahi na hataki kuumia. Na ndo maana mtoto akisikia njaa yeye atakachokifanya atalia mpaka alishwe. Yaani horeva ni saa ngapi, haijalishi ni usiku, ni muda gani, yeye anachojua mimi nataka nile sasa hivi, it's over. So that is the concept of what ED. Kwamba ED we say that it draws no distinction between right and wrong. Mtoto mdogo ajui kwamba kipi ni sahihi na kipi sio sahihi. Oh, between what is possible and what is not possible. Na ajui kwamba kipi kinawezekana, kipi hakiwezekani. Yeye anajua hata kama ni saa 8 usiku akiamua kwamba mkacheze, akimwamsha mama yake wakacheze, basi that will be possible. Ajui kwamba haiwezekani, kwamba ni usiku, ni muda wa kulala, hicho hakifahamiki. So that is a component of ED. That is the component of ED. Then let's see ego. Ego in is second component ya personality. We say that as a result of specialization, the ED grow into ego, lindy way of behavior. Yani manake baada ya kuwa mtoto anazidi kukua, ile component ya ED ina grow au ina specialize na kuwa ego, ambapo we say that ego is governed by reality principles. Ego is governed by reality principle. Maana katika ego ni pale ambapo anaanza ku reason logically. Mtoto anaanza ku reason logically kwamba hiki kitu hiki kinawezekana au kitu hiki hakiwezekani. And we say that it find the appropriate way for person to satisfy need. Ego is logical, rational, tolerant of tension. Yaani maana yake tunazungumzia ego ni pale ambapo mtu anaanza kufikiri, kujifikiria yeye. For instance, mfano rahisi tu. Yaani ukianza kujifikiria kwamba wewe ni smart kuliko watu wengine, that is ego. That is ego. Yaani ukianza kujifikiria wewe kwamba labda ngoja nifanye kitu hiki hapa, that is ego. Manake you make a logical, rational and tolerant of tension. That is ego. Okay, now let us see super ego. Super ego, we say that social and moral values are internalized to the point that they part of the person and it serves as the philosophy of life which guide his behavior toward himself and the society. Yani manake baada ya ego kinachokuwa kina develop ni super ego. Hii super ego ina control ego. Super ego ina control ego. Manake tunasema hivi kwamba the simple definition of super ego, we say that is the ethical component of the person and provide the moral standard by which ego operates. Provide the moral standard by which ego operates. Yani kwa maana nyingine ni kwamba super ego ndo ina control ego. Yani manake ndo, na example za super ego mfano wake ni feeling guilt. Yani manake ukajisikia vibaya. Manake ulianza na ED, labda ED ilishauri kitu fulani ufanye, labda unasikia njaa, ukataka ule, ukarizon na ego, ukaenda ukafanya labda kitu fulani, labda ukaiba then ukala hicho kitu. Super ego baadaye itakufanya ujisikie vibaya, manake inaweka standard kwa ajili ya moral, na ego inatakuwa ioperate katika super ego. Kwa hiyo example za super ego for instance ni feeling guilty, kujisikia vibaya au kujisikia hukumu ndani. That is a example za super ego. So the three components za personality ni ED, ego pamoja na super ego, ambapo ED inaanza katika childhood, super ego ina grow kadri mtu anapokuwa. Pale mtu anapotumia I, mimi, that is ego. Au mtu anapojiona, anapojilinganisha na wengine, that is ego. Lakini super ego yenyewe ina control behavior. Unaweza kufanya kitu fulani baadaye ukajisikia vibaya. Kinachokufanya ujisikie vibaya, that is super ego. Yaani maana yake ina maintain standard fulani, kwamba ego hapa alitakiwa afanye kitu fulani. That's why sometimes we say that super ego it punishes ego. Yaani maana yake super ego huwa inaipunish ego, kwamba ego amefanya maamuzi fulani, lakini super ego baadaye atarudi, atamwambia no, this is not good, this is not right. Thank you very much. I wish you all the best in take care, be safe, stay at home. I'll be there for you all the time. Thank you, thank you, thank you so much.